Una Miguna. I want us to speak now to Elvis Koske, who's in Eldoret, to get more views from Kenyans. Just hear what they have to say about what Kenyans are being treated to currently. Elvis, a very good afternoon to you. Good afternoon, Akisa. Opinion is divided here in Uasin Gishu following the JKIA standoff. Others think it's the violation of human rights. Others also say in Uasin Gishu that Miguna Miguna should have followed the right procedure that is required in the law. But let's just listen into what residents have to say. Mzee, labda uliona jana drama ambayo ileza kutokea kule JKIA. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Ndiyo. Isia zako ni zipi kusiana na hiyo? Miguna aliteresa. Miguna alipoenda Ulaya, kuna fomu ile alijaza kuonesha kwamba Kenya si nchi mzuri, akae huko. Na kama angalikuwa kitaa kwa muda kidogo, angeomba fomu ya muda kidogo. Kwa hivyo Miguna hapana Mkenya, Miguna ni mtu ya huko. Hata yule jaji aliyesema kwamba Miguna arudishwe alipotea. Hakuuliza wale mawakili ni wakili gani yuko na passport mbili. Aliuliza, hakuuliza. Haya, hakuuliza ile fomu ya Miguna alijaza huko Amerika. Ndio ajue Miguna kwa nini alikataa Kenya, hakuuliza. Alitoa tu uamuzi wake wa kupendelea. Maana hana hekima. Niyo majaji wengi wana uwezo lakini wamesoma lakini hawana hekima ya Mungu kuamua maneno. Kwa hivyo Miguna arudi Amerika aombe msamaha, aseme Canada, aseme nilikosea kukataa nchi ya mama yangu. Lakini sasa hivi watu wanatorokanga tu wanaenda wanarudi. Ah, hapana. Kwani Asante mzee, tosha hapo. Wewe maoni yako ni gani? Okay, for me I think what the government did was right. Miguna first is an outspoken leader who is known to be a leader of a group that has been banned, the NRM. It's a threat to national security. He was also required by law to apply for a visa to come to Kenya, but he went against that. And that's why I advise what happened there. Thank you. Asante sana. Labda mzee wanakuita nani na uliona kwamba Uhuru na Raila waliweza kushikamana. Lakini bado jana tuliona japokuwa Raila aliweza kufika, hawakuweza kusuluhisha ile kitu kwa haraka. Je, unadhani labda ile purukushani tuliweza kushuhudia jana katika JKIA inamaanisha nini kwa nchi yetu? Na je, amani ama uyano ilipatikana? Uyano imepatikana. Huyo mtu anaitwa Miguna alitoa ID. Anafikiria hapa kuingia Kenya ni kama kuingia Uganda. Hapa ni passport. Na mtu wote ameenda nje ye anajua una mtu na beba nini passport sio ID. Aliitishwa passport akakataa. He is arrogant, he is a lawyer, he does not even understand. Maneno ya uano imeingia, watu wanafurahi, wananchi wanafanya kazi yao vizuri. Kwa hivyo Miguna must follow the law the way it is. He is not a citizen like anybody else. Let him follow the law. Asante. Aya, kijana, unakuita nani, maoni yako ni gani? Maoni yangu kuhusu maneno ya Miguna Miguna ni kwamba, kwanza Kenyans, unataka tujiulize ya kwamba, Miguna ni nani? Miguna ni mtu kama tourism ambaye amekuja Kenya hii. Kwa sababu, kama alikuwa mtu wa Canada na alikuwa ame-apply passport yake 1998, kama atujabitisha constitution, anafaa akikuja Kenya, akae kama tourism. I just said a temporary visa akae Kenya for 6 months and then arudi. Ya pili, kuhusu maneno ya Raila na Uhuru Kenyatta kusalamiana na kuhusu maneno ya Miguna Miguna. Mimi ningependa kusema ya kwamba Miguna Miguna ni kama Okiya Omtatah, ni mtu normal, kama ni mtu activist. Maneno ya Raila na Uhuru kusalamiana ni kitu ya Kenya kwa ujumla. Ningependa niseme ya kwamba kwa Kenya sisi tukae na amani na tukae pamoja. Asante sana. Labda nimalizie na wewe kijana. Ningependa kuomba serikali wasikie taarifa kamili. Wasipotezee muda wa Kenya kutuletea kucreate issues yenye hakuna ya Miguna Miguna. Kama kamiti imejaa hapa Ngeria prison iko hapa Eldoret. Yeye jamaa akamatwe, boyneta lete mpaka hapa aweke ndani. Hii hadithi yote Kenya ikuishe sisi tuendelee na kazi. Sawa sawa. Asante sana. Akisa, you've heard from residents of Uasin Gishu County, divided opinions there. Others think Miguna Miguna breached the law and